Haya, niko na mama wa county wa Laikipia. Anaitwa mama Mheshimiwa Kate Warogoro kutoka Laikipia. Kama nyinyi mnapenda William Ruto kwa salamu. Mimi naitwa Kate Warogoro, nimetoka kule na Nyuki. Na akia Mungu sina mtu. Simnihurumie. Huyu Mangi ametosha. Ametosha. Ama nijaribu Masogu. Ako sawa. Mimi inaomba kura zenu roho safi. Wacheni vita. Naomba kura zenu roho safi. Tumpatie William Ruto. Mtampatia? Mtampatia kura? Ule mzee wa kitandawili mtapeleka nyumbani? Na yule jamaa Nairobi ameleta vita hapa. Mjui yule jamaa? Ule ametoka Dagoreti, hamjui? Tumpeleke wapi? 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 Mzee wa kitandawili? Wapi? Hebu nione salamu za William Ruto. Wacha kuuliza simu. Hapana.